na ndani ardhi ya taifa la Namibia. Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano huyu wa Tanzania, akiongozana na rais mwenyeji wa nchini Namibia katika tukio kubwa na la kihistoria, tukio ambalo kweli limefungua ukurasa mwingine mpya katika kuandika historia ya kuwakumbuka viongozi wetu mashuhuri kabisa, akiwemo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kazi kubwa na heshima iliyotukuka. Na hapa tukio ambalo linakwenda kufanyika sasa ni kufungua mtaa na barabara ambayo imepewa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mwenye kufanya kazi hiyo ni Daktari Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishirikiana na mwenyeji wake rais huyu wa Namibia. Na hapo tukio hilo kama unavyoona limesha, barabara hiyo na mtaa umeshafunguliwa rasmi na umepewa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Street kama mnavyoona. Na hapa mimi ni watafiti tu wa Tanzania, tuweze kusimama pamoja, na usitoke basi bila kudondosha comment yako na bila kusubscribe katika channel yako ya Tan Africa TV. Simon Mzwanda, mpaka wakati mwingine tena, asante sana.